feel venye uliku baada uliachwa wakati una pesa. Wakati niliachwa wakati sikuwa na pesa, niliachwa by the way. Niliachwa na ilikuwa ni mbaya sana. Na nilipiga simu mingi. Nilipiga simu mingi, sikuwa na pesa, sikuwa na ndevu, sikuwa na sura. Hakuna kitu nilikuwa nayo kwa zote. Lakini niliachwa nilikuwa kitu nilikuwa nayo ni roho nzuri. Roho ya kipekee, mkijana anaenda kanisani anarudi. So nikaachwa na msichana, tulifanya interview naye. Nikaachwa na msichana kitambo tu kabla niingie campus, kaniacha. Nampigia masimu ananiambia, "Wewe unataka?" Na tulikuwa vizuri kabla yeye aingie campus pia. So sijui vile tuliingia yeye akaingia ingine, nikaingia ingine. Akapata wengine kule. Alifanyiwa character development. Alifanyiwa kwa sababu alirudi kunipigia masimu baadaye. Anakutafuta hadi sasa? Alinitafuta. Sasa unajua amechoka. Yeah. Amechoka. Amechoka sababu the more miaka inaenda, alikuwa mdogo. Yeah. More miaka inaenda kwa sababu anaangalia naona kweli. Hata nikikubali niingie pale sitakuwa nafanana pale. Sitakuwa nakubalika. Yeah. But anyway siku ni story iliniuma sana kwa sababu ilikuwa kitu ambayo ni msichana nilipenda sana. Aliniacha wakati ule. Labda unaweza mrudia? Yeah? Unaweza mrudia labda? Kwanza amrudie Mungu. Yeah. Aombe msamaha kwa kile alinifanyia. Lakini mimi nilimsamehea. Hizo ni vitu ndogo. Lakini vile unajua mapenzi ya kwanza yanauma sana ukiacha. So hiyo ndio story tulipiga na wewe. Yeah, lakini tuko sawa. Lakini mtu akitaka kuvai maybe for Mrs. Daktari akuwe na nini na nini? Akuwe tu mzuri sahi, akuwe mzuri, tabia nzuri. Yeah, mimi niko tayari. Utampatia, unajua wengine wanasema ukikuja kwa mahusiano ya kimapenzi kuja na pesa zako. Kweli? Akuje kama amejipanga pia. Anaweza kuwa hana pesa lakini bidii yake. Akikuja na bidii zile niko nazo tutapanga.